فإن مع العسر يسرا. بس حقيقة pamoja na uzito kuna wepesi unakuja, hakikisha hivyo. إن na aya sita pamoja sambamba. Kwa hakika nakwambia tena kwa taukidi ni kurejeshe maneno hayo, kwa sababu labda shaitani anaweza kuja kukuzibia hapo ukona ah itamkinikaje hivyo mie watakwenda na kwenda kuhiji watakwenda, lakini mie kwa hivi nilivyo maisha yangu mie lini itakuja safari kama hiyo. Kuna baadhi ya wakati binadamu anaweza akajitajia akajiona hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jambo la katatamani dhambi kubwa, Nabii Yaqub alayhi salam aliwaambia wanawe wakati anawasisitiza kwamba idhhabu fatahassasu min yusuf wa akhihi, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake. Mimi sasa inanijia kwamba kwa haya wanamtawaona. Wala tayasu min rauhillah, na wala msikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Innahu la yayasu min rauhillah, hakika hakati tamaa katika kuzipata rehema za Mwenyezi Mungu. Illa alqaumul kafirina, isipokuwa labda watu makafiri.